Hongereni sana. Lakini kusadifu huku kusibaki kwenye nyuso zenu na maumbile yenu, bali ukaende kutafasiriwa kwenye kazi zenu mtakazoenda kuzifanya kwenye ngazi zenu za matawi pamoja na kata, wilaya na mkoa wetu kwa ujumla, kwa sababu tunaamini sisi vijana ndio walinzi na jeshi la Chama cha Mapinduzi. Vijana oye! Vijana oye! Ninyi ambao mpo kwenye matawi ndio mnaenda kutuchagulia viongozi kwenye kata, na baadaye ndio mtakuja kutuchagulia viongozi kwenye wilaya, na hatimaye tupate viongozi kwa mkoa. Tunaamini mtaenda kutuletea viongozi kama mlivyo ninyi. Tunaamini mtaenda kutuletea viongozi wenye sifa za uchapakazi. Tunajua lazima tupate viongozi wanaoendana na kanuni yetu ya umoja wa vijana. Kanuni ya umoja wa vijana imejieleza na imejipambanua vizuri namna ya kuwapata vijana ambao ni viongozi kwenye jumuiya ya umoja wa vijana. Ikiendana pamoja na umri, lakini pamoja na sifa zingine za uchapakazi na uhodari katika kujipambanua kama kijana. Kwa tunaamini ninyi mlioko huko ambao ni viongozi wapi, mtaenda kufanya mikutano ya uchaguzi kwenye kupata viongozi wa kata pamoja na wilaya, na kutuletea viongozi wenye sifa zinazoitafasiri kanuni yetu ya umoja wa vijana ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! CCM safi! Kwa ndugu zangu, tuzingatie kanuni ili tuende kuwapata viongozi walio bora, ili tuende kuwapata viongozi wa chapakazi, ili mwisho wa siku wakayaendeleze ambayo mbaraza wetu ameyafanya kwa miaka mitano, lakini kamati ya utekelezaji ya mkoa imeyafanya kwa miaka mitano, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa mkoa ameyafanya kwa miaka mitano, na wao wakayaendeleze, ili siku moja na wao waje wajisifu na kusema tumefikia mahala fulani kwenye kusimamia dunia yetu ya umoja wa vijana.